Ujambo na karibu mtazamaji wa Amidea Studios. Jina ni Boof, ama ukipenda Buffalo, alongside Sonkolai Papa. Yes, na leo nataka tuongee kuhusu maswali yenye watu huuliza. Kama yapi ya Buffalo? Kwa mfano unasikia mtu akikuuliza, kwa nini unafanana na babako? Ah, mtu uliza unafanya babako aje. Sasa unashindwa kwani unafaa kufanana na babake ama mamake. Ya pili. Ya pili unakuta mtu anakuuliza. Anakupigia simu anakuuliza, kwani huko tu? Unashindwa kwani akipiga alidhania ulikuwa wapi? Alafu kuna mwingine hapo utapata mtu akikuuliza. Yes. Pengine umeenda pa mahali tu ulikuwa unatembea hivi huko safarini. Yeah. Kupatana na mkapata tu ajali tu. Yeah. Bahati mbaya tu. Kapata sasa watu wamekaa tu wenye wameumia. Yeah. Mtu fulani akaja hapo akakuuliza. Ah, watu wote waumia kwenye hii ajali. So kashindo umetolewa hospitali au mochari au mwago hapo? Ni hayo ni baadhi ya maswali ya kichenzi sana.